na tukaambiwa madhara ya haya mambo unakuja kuyaona baadaye sana, kwa sababu uwezo wa akili inategemea jinsi gani ulivyoukuza na ukaipa chakula kinachotakiwa. Kwa hiyo tusingependa taifa liwe na changamoto ya inayosababishwa na lishe. Sasa ninawaomba kila mmoja ambaye anachukulika hapa, wenzetu mna struggle nyinyi kuhusu hanga, definition za hanga mudefine vizuri, twende zaidi kwenye perspective ya lishe kuliko kupambana na njaa. Mimi nafahamu Tanzania tuna njaa, ila tuna changamoto na lishe. Ninachofahamu mimi kwa tuna changamoto na lishe, yani aina gani ya vyakula tunavyokula. Unaona? Kwa hilo liangalieni sana mnavyo fight against hunger, na hata Doctors of Africa nayo mliangalie hilo nalo kwa makini kabisa. Hizi indicators zote ambazo zinaonyesha hatujafanya vizuri, muone kuwekea mkazo ili tutoke hapo. Kwa sababu kwa jinsi Mheshimiwa Rais alivyounganisha private sector na public, maana yake tushirikiane katika kutoa huduma bora kwa wananchi. Sasa huduma bora ni pamoja na kujenga uelewa pia. Sio tu kupeleka chakula, hata kujenga uelewa. Kwa hiyo maeneo ya elimu nayo yazingatiwe. Mimi nazungumza hivi kwa sababu kuna mikoa inaongoza hapa Tanzania kwa kuwa na vyakula vingi, lakini ni mikoa ambayo inapambana na lishe. Kwa hiyo wakati mwingine nayo mabadiliko ya kacha, mabadiliko ya kimtazamo, nayo muiangalie wakati mnafanya shughuli zenu. Kuna mila na desturi kule ambazo zinaishi. Unajikuta kuwa eneo fulani wao wanapenda kula kande tu. Yaani waambie kwa wao heshima kubwa ya kulinda mila na desturi ni kula kande. Lakini hilo ndio linapelekea kukosekana wakati mwingine kwa virutubisho vingine ambavyo binadamu huyo anavipata. Kwa hiyo Dodoma ni nini ambacho tunakosa? Wataalamu lazima hilo mtuambie, eneo gani ambalo sisi tunatakiwa tufanye vizuri. Kwa ni msisitizo wangu wadau wote tuko huko ndani, ninaamini hilo jambo linaeleweka. Watu wa division najua mnafanya kazi kubwa sana upande huu wa lishe. Naombeni hilo eneo mkalifanyie kazi vizuri. Angalieni mitazamo ya watu ambayo inaendana na mazingira au na mila ya desturi iliyopo. Tuangalie jinsi gani, sio kwenda kuambia waache, hapana, jinsi gani ya kuboresha iwe positive, tupate matokeo makubwa. Na mkianza kwenye eneo la mashule, mimi kwangu itakuwa ni vizuri zaidi. Nasisitiza eneo la mashule kwa sababu kule ndiko kuna watoto ambao wanaweza kutambua maana ya lishe ni nini. Ukiweza kumtambua mtoto akijua maana ya lishe ni nini, akija mezani wala akimbilii kupakua wali mwingi, wala akimbilii kupakua wali ugali mwingi, wala akimbilii kula marage tu, atajua kitu gani chakula na kwa muda gani. Hii kitu ambacho tunakizungumza hapa ni kina maana zaidi kuliko unavyofikiria kupeleka misaada ya chakula. Hapana. Ukiwa na mtazamo, kutafuta chakula ni jambo lingine. Lakini uwepo wa chakula na kutumia vizuri, hiyo inahitaji uelewa wa kutosha.